Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Unajua unanichanganya. Kwa hiyo hii tunachokiongea chote kinamaanisha kwamba una mashaka mimi ni mgumba, si ndio? Mimi nasema kwa heshima kwa vile nilimkuta hapa. Family friend wa kwenu. Bana hii kazi mnipa mimi na mimi na familia na mke wangu ananipenda, sasa siwezi kusafiri, niko kazini. Wewe toka. Toka mamako anakuita huko. Nakwambia toka, nasubiri nini? Kwamba hicho unachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo usiendelee tu kunifanya mimi kunipanda kichwani na hiyo tabia kunikanya mimi ikome mbwa wewe. Listen. Kizungu Mkuti, Alhamisi na Ijumaa saa 1:30 jioni ndani ya Mambo TV Swahili pekee.